ndogo zinaweza rukia moto ndogo yake. Wewe bana, give me that. Ah. Au sio usitishie mbwa hapa. Inaambia wabaya da. Ndeni tu. Trevor, President Kido. Kido amepanda huko. Rais mwenyewe. Naweza dhani Eric anaenda advert ya Airtel na anakuja show. Awe bwana, ona road. Alafu mtu wa simu hapo. Niza kotari. Kidogo tu nani kido. Kido, dakika tu moja. Twende tu nitakusaidia footage. Dogo tu ona road, ona road. Kidogo tu kido. Dakika tu moja. Kama picha hapo. Sawa tu nikakusaidia. Ni kama binadamu. Anaweka sasa. Ni rais. Baada ni tokoze muone. Mfano. Manake tuna move pole. Aya usidongoe bro nyuma yangu. Baba. Dokundi saa. Baba. Eh look mama. Na muhimu sana. Naomba ikapete nifuate tafadhali. Ikapete sije tafadhali. Ready na macho ya mbuzi na danger na macho ya damu unatoa nini sasa hii ni bones za human bone this is a human bone yes it's a human bone umbo wewe au si wewe commentator mwenye haya tingie kwa kapeti kidogo rais nakuona chunga hiyo mbwa inaweza kukula viatu na jume mbwa viatu za leather naomba kapeti nifuate tafadhali naomba tu kapeti nifuate bol kapeti Protocol. Kukosa? Mbaya? Mbaya? Sita mbele. Mamaya ni huko? Lati. Hapa. Ya sa, hili mwana. Wacha ufisa za lango. Uja straight. Hapa. Wapi kape? Kape ndo isi. Nice. So where do you see it? I'm not leaving.
Ani kiongea na ingia kwa simu yako. Naweza pata hii Mbwe iko na followers wengi.